wakienda mbinguni kuzipati mpaka waende kwa wachimbaji. Bwana asifiwe. Akasema sikiliza, nimeshaweka dunia hii mikononi mwa watu. Kuna binadamu nimempa akatawale ng'ombe, na nilipoogopa ni hapa. Bwana kuwahi kuita kiumbe chochote jina, majina yalitokana na binadamu. Ukiona anaendesha gari ni Adamu aliyeita. Ukiona anakaa kwenye kiti hiki kimekaa hivi, jina lilitolewa na nani? Ni kweli kabisa umeokoka, unanizidi. Nataka nikwambie, neema unayotaka ya kupata vitu na kwenda mbele iko mikononi mwa watu wenzako. Unahitaji mtu akwambie mwanao, nataka aende chuo, nitalipa mwenyewe. Unamhitaji. Amina. Uwezo wa mambo, nguvu ya kutawala vilivyoko duniani wanayo wanadamu. Sikia, usijaribu kupuuza ukweli huu, maana ni kwa njia ya wanadamu wanadamu huinuka. Huwezi kuinuliwa kama watu hawapo. Acha utoto. Kama mnataka mtoke kwenye mkutano huu, mwende kuwa watu wa ajabu. Anza kuthamini watu. Amina. Unaweza usinielewe leo. Wachungaji wengi wametuambia tumpende Yesu, sijawahi muona. Yesu yuko wapi? Wapi? Anasema utampendaje Mungu sio muona, ukamchukia unayemuona? Kuinuliwa kwa binadamu yeyote duniani unayemuona, zao lake ni kuwa karibu na wanadamu. Amen. Mali unazotaka, mume unayemtafuta ni mwanadamu, si malaika. Amina. Kwa hiyo kama wewe unachunguza mwanaume, tafuta kwenye wanadamu. Hakuna malaika anayefanya biashara. Hakuna malaika anayefanya huduma. Tunaofanya huduma ni sisi. Njoo ujifunze kwetu, tutakuinua. Amen. Washonaji wako duniani. Nguo uliyovaa ilishonwa na mtu. Nenda kwake akupe utaalamu, sio kwa malaika. Bwana asifiwe. Amen. Nina ananiambiaga injili zako ni ngumu. Inawezekana zikawa ngumu lakini zikakuvusha. Watu wa Mungu, ukimjua Mungu pekee utafanya vizuri, lakini hutainuka kiuchumi na kuhudumu na huduma zako, maana lazima wanadamu wahusishwe. Ukimpenda Yesu sana, sawa, umetenda vyema, lakini hakuna siku utainuka kabisa, huwezi kuinuka. Mpende na hakuna mahala utamhubiri Yesu kwenye miti. Unawahitaji waumini kama hawa. Hakuna kanisa bila watu. Ukitaka ujue kwamba uchungaji hauna maana, kosa washirika sasa. Unanisikiliza ninachokuambia? Amina. Kiujanja na kiburi tulichonacho, na wapigia magoti hivi, msipokuwepo ninyi hatuna maana sisi. Amina. Kabisa. Na ndio maana nafurahi, ninatamani mnyanyue soda mgongeane cheers, kwa sababu bila nyinyi hizo sadaka tusingepata. Amina. Ninachokuambia. Amen. Kabisa, ninyi ni watu wa thamani mno. Asante kwa kututhamini mkawa na sisi. Amen. Asante, asante, asante. Kwa sababu kama msingekuepa hata hizo soda tungempa nani? Haleluya. Amen. Hamjaelewa? Amina. Maendeleo na uchumi huko kwenye mikono ya watu. Amina. Huwa ninasema Mungu hubariki, lakini wanadamu husafirisha baraka hiyo kwenda kwa wanadamu wengine. Yaani baraka ya Mungu ni toka kwa Mungu, pitia kwa wanadamu, kisha kwa wanadamu. Amen. Yaani baraka ya Mungu itakuwa ni gari uliopewa lift na mzee. Sikiliza nikusaidie. Kuna mwanadamu alinunua hicho kiti. Sasa hivi unakalia wewe. Ndio. Oh. Kwa lazima unawahitaji watu hawa. Unahitaji wanadamu watakaoweza kusema no. Hauna kiatu, pokea kiatu. Amen. Baraka za Mungu. Watu watatu waje hapa. Njoo ni watu. Kimbia nikikuita uje huko. Waje uangalie vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana.
waje waangalie kitu. Shikai hapa. Sogea huko. Sogea namna hii. Alafu nataka muangalie watu. Huyu dada anatafuta hela. Anamfuata huyu anayefanya kazi kwa huyu. Hello. Huyu dada ana nini? Lakini anamfuata huyu mfanya kazi wa nani? Amuombe shilingi 5000. Aya muombe huyu 5000. Anamwambia huyu huyu anamjibu subiri nikilipwa mshahara. Subiri nikilipwa mshahara. Haya bosi mlipe huyu. Unaona hiyo kitu? Alafu huyu anamaliza kumlipa msaidie huyu sasa hivi. Nendeni mrudishe hela. Bwana asifiwe sana. Umeiona hiyo? Umeiona hiyo? Maana yake huyo dada ambaye hakuwa na hela alienda kwa naye fanya kazi wa mwenye hela. Mwenye hela huyo anasubiri alipwe mshahara, halafu amsaidie. Maana yake baraka ilitoka kwa bosi, ikaja kwa huyo, ikaenda kwa ilienda kutoka kwa Mungu. Unahitaji gari analo mtu fulani kiwandani. Umejisikia vizuri? Hiyo watu wengi wanataka tuwahubirie njia ambazo hazina msingi. Lakini ngoja nikusaidie mwishoni nimalize. Na malizia wana wa Mungu. Wapo watu wasemao ati haina maana, Mungu anatosha. Nasikia vyote ni muhimu. Kumbuka hii, mfalme mmoja alimchukia mwanamke akakoma kuwa malaika, akampenda mwingine akawa malaika, akawa malikia. Bwana asifiwe sana. Naogopa hii kitu inaitwa binadamu. A human kingdom. Mfalme mmoja aliamka asubuhi akasema leo nataka nifanye sherehe, niwaonyeshe watu mwanamke wangu alivyo mzuri, anaitwa Vashti. Ahasuero akaanza kufanya harusi mbele za watu tu. Automatic asubuhi, yani Vashti alilala ni malkia. Alishinda ni nani? Mariki, ndio uje uone wanadamu anaweza kukushusha au akakufanyaje? Kabisa. Kawaulize manao kuwa rais. Na nani anawapeleka ikulu? Kama ni Mungu. Mungu ametoka wapi? Mungu anapigaga kura. Sikiliza. Amemaliza kushinda naye. Usiku ameshakunywa fry imekuja. Unajua pombe inaletaga raha. Akasema niitie watu. Niwaonyeshe mke wangu alivyo mzuri. Vashti akakosa kuja. Kilichotokea? Kafukuzwa siku hiyo. Kesho yake akampenda Esther. Nani alikuwa malkia? Mfalme yule yule aliyechukia mwanamke siku moja akawa sio malkia. Ni mfalme yule yule aliyempandisha mwingine akawa malkia. Simbo. Ndivyo inavyokuwa. Kuna mazingira ulikataliwa na mtu ukadhani hatapata mke sekunde mbili. Ukaolewa kwingine. Bwana asifiwe. Unahitaji macho ya kuelewa kwamba baraka zetu hazijaumbwa kwa Mungu tu. Zinatoka kwa Mungu, zinaenda kwa watu na zinakuja kwetu. Amen. Kwa sababu nimeona. Nimeona mimi nikibarikiwa. Tena kwenye mkutano nimepewa hela na yule dada. Niliwahi kwenda kuuza matikiti mimi. Kauza yeye hela nikapata. Sikiliza, mpende sana naye kujali na kupenda Martha na mumeo. Hongera. Mwe nazo nyingi. Sikiliza baba, maisha yetu hayako kwa Mungu tu, na yapo mengine kwa wana. Biblia inasema Yesu akakuwa akimpendeza Mungu na nini? Na wanadamu. Unataka vitu wapendeze watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwisho. Haya yaliyoko huko tayaacha kwa sababu naona sijui muda wangu umeisha. Nipewa dakika chache kidogo. Mvua zikasambua. Watu wa Mungu, kuna vitu utapata ni kwa sababu hujaruhusu kweli hii ikae kwako. Na mkumbuka kisa cha Daudi, Samueli na Sauli. Unakumbuka vizuri kwamba Sauli alikataliwa na Mungu, lakini Samueli akaendelea kumlilia. Mwisho Daudi Sebo. Check it. Maintenant, now what?
dance with me. What I say is what you do. I say but you dance. Amen. I talk, you do the dancing. Après 16 ans.